hizo yetu. Rome was not built in a day, but Romans were there to build it. As long as we have the will and the determination. Yeye hana mipaka, hata kule kupata kura, ametembea, amekaa Nyanza, anajenga mabarabara na nini. We have a problem in the world recession, but Kenya will spring out of it. Anasema muombe nchi yetu, kwa sababu bila kuomba Mungu, hatuwezi kwenda mbele. Na sisi ambao tunafanya kazi na yeye, we know the grand plans we have. Hata hii kanisa yenu, amenipa shilingi milioni moja kuwaletea.